katika jina lako kila goti litapigwa, nami nitakiri ya kwa Kristo awe ndiye Bwana. Na Baba kwa rehema takatifu wako watakaze kwa kweli la neno lako. Neno lako liwaokoe, neno lako liwaweke huru, neno lako liwahuishe na kuwaumba tena. Baba kwa rehema tunakabidhi mkononi mwako serikali yetu. Ubariki serikali yetu, kuwalinde Baba wa rehema. Linda na uchumi wetu Baba, na kutuinua juu pamoja na hatari inayotangazwa juu ya uchumi wetu. Lakini Baba, inua uchumi wetu juu Baba wa rehema, ukimbariki kila mmoja Baba wa rehema, katika kazi ya mikono ya kila mmoja, iwe ni biashara, iwe ni kazi. Na Baba wa rehema, uchumi wa taifa ikiinuka juu. Na Baba mwezi wa yote, tuko tayari kuendelea Baba na kitabu cha Yoshua sura 13. Neema yako endelee pamoja nasi Baba. Na kiu yetu Baba ni kukujua wewe. Tutakujua kupitia neno lako Baba. Neno lako lipitapo Baba, tuzidi kuumbika na kufunguliwa tena. Katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Watakatifu wa Bwana, neema nyingine tena Bwana ameweka mbele yetu. Naita neema kwa sababu kuna watu wametangulia mbele ya haki. Wengi tu wametangulia mbele ya haki. Lakini kumbuka, wewe umepata kibali cha kuendelea kuwepo. Na mimi hapa. Na ndio maana kwa nini umeendelea kuwepo? Mungu anayo sababu yake. Ndio maana mimi na wewe tuko tayari tena kuwepo mbele za Bwana. Jana tulikuwepo kwenye ibada yetu takatifu, tukiona mambo muhimu katika zile sura 12 tulizopitia. Na kwa sababu kitabu cha Joshua ina sura 24, ina maana sura 12, ina maana tulikuwa tumefika katikati ya kitabu hicho. Na Bwana jana akatuonyesha mambo muhimu, na hatimaye tukaomba na sura ya 12 ambayo inasema juu ya wafalme na falme zilizotekwa. Na tukaona matokeo mazuri sana. Mimi nimeona matokeo mazuri sana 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 sana. Kupitiliza. Najua na wewe kama mimi nimeona na umeona. Lakini leo tuende kwenye sura 13. Ambayo sura 13 inaongelea inchi ambayo bado haijatekwa, lakini pia kikusia juu ya urithi ya yale makabila mawili na nusu, kabila la Rubeni, kabila la Gadi, pamoja na kabila la nusu Manase. Lakini hebu tuende tuone sasa ya kuwa kwa nini ikawa Mungu anamwambia Yoshua ya kuwa umri wake umekwenda sana, na anahitajika agawe mahali walipoteka katika yale makabila. Kwa nini Mungu asikuseme ya kuwa waendelee na kuteka, wamalize kazi ya utekaji? Lakini utaona kabisa ya kuwa kuna desturi ya baadhi ya mataifa kubaki ili Bwana kujaribisha watu wake kama kweli wanamtumainia, ama baada ya kushiba watapiga teke kapu la unga. Hebu sasa tuende kwenye sura 13, sipoteze muda. Wacha nikuambie, hatua moja inaanzisha hatua nyingine. Mimi nasema hivi, kitabu cha Joshua sijawahi kuipata katika wakati mzuri kama wakati huu. Yaani ni tofauti sana na mambo mengi, na kitabu cha Joshua imefanya nijue kabisa lengo ya Mungu katika Agano la Kale ya hukumu pindi dhambi ya mtu ingefikia wakati wa hukumu. Kumbe Yesu alipokuja mambo akabadilika, na Yesu akaondoa ile hukumu iliyokuwepo. Ni kitu ambacho imenishangaza sana kwa ndio maana kumbe pale kwenye Agano la Kale hukumu ya mchawi ilikuwa inafikia pale ambapo mchawi anatakiwa fanye nini? Au uawe. Umeona sasa? Hukumu ilikuwa katika ulimwengu wa kawaida. Lakini sasa hukumu katika ulimwengu wa kawaida inakuja kwa wakati wake. Wakati gani? Ule wakati wa hukumu ambao Yesu Kristo atakaa katika kile kiti jeupe akihukumu wale watakao kufufuka katika ufufuo wa pili. Hebu sasa tuende katika sura ya 13. Unaweza kusoma kwa kutua ili tupate kwenda kwa pamoja, tuone Bwana anataka kutufikisha wapi. Naamini kabisa kwa kila siku kuna kitu Bwana ameandaa. Kila kitabu, kila sura, na kila mstari, na kila neno, kuna neno unayetafuta kwenye kila tatizo katika maisha yako. Unapofikia neno hilo, bila shaka tatizo linaondoka.
Lakini sasa utaifikiaje pasipo kupitia kila wakati, kila sehemu? Hebu tuende. Tuende. Nasoma kwa jina la Yesu. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii. Muone sasa, umri wa Yoshua ulienda sasa sana, lakini kumbuke ya kuwa sehemu kubwa ilishatekwa, ingawa bado ilibaki sehemu kubwa, lakini umri wa Yoshua ulienda sana. Lakini kumbuka bado kulikuwa na kazi kubwa. Hapo Yoshua alikuwa na miaka kama 101. Umeona sasa? Lakini kumbuka ya kuwa palikuwa na kazi bado ya kuigawa katika nini? Katika makabila yale, kuwagawia nini ile sehemu iliyotekwa. Lakini kabila moja ilikuwa na watu wangapi? Unakuta kuwa kabila ya Yuda ilikuwa ni kabila yenye watu wengi sana. Kabila ya Yuda ilikuwa na watu zaidi ya 70,000. So kugawa kiasi kwamba kila moja apate urithi wake, kila familia, haikuwa jambo jepesi. Ilichukua muda mrefu sana. Utekaji wa inchi ilikuwa nini? Utekaji wa inchi ilichukua miaka 7. Ugawaji wa inchi pia ilichukua miaka 2. Lakini Yoshua sasa umri wako umeendelea, lakini Mungu akitaka ya kuwa akamilishe kazi ya ugawaji. Lakini kazi ya kuendelea kuteka sehemu zilizobaki na masalio ama makabila yaliyebaki katika zile urithi, kwa kila kabila iliyepewa urithi wake walitakiwa wafukuze. Ndio maana tutakapoanza kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza, tutaona Wayuda wakiendelea na utekaji. Kuna makabila ambayo hayakuendelea na utekaji, wakaridhika na sehemu aliyokuwa nayo. Kuna makabila yaliendelea na utekaji na wakapanua nini? Wakapanua miliki zao. Twende kwa jina la Yesu. Nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hawa wa Kanaani. Shihori, mto Shihori ni mto gani? Mto Shihori ni tawi la mto Nile. A branch of Nile. Mimi nitakuonyesha baada sisi kufikia mwisho, nitakuonyesha ya kuwa mto Shihori, kuanzia mto Shihori, mto Shihori ilikuwa ni tawi la mto Nile. Lakini umeona sasa ya kuwa bado maeneo haya yalikuwa hayajatekwa. Eneo la Wafilisti ilibaki pending. Ndio maana eneo la Wafilisti ilikuja kuwa ni paswa kichwa kwa wana wa Israeli. Samson mwana wa Noa aliinuliwa kwa ajili ya Wafilisti, lakini Samson akahisia kupenda mabinti wa Filisti kule. Hatimaye akatobolewa macho baada ya kunyolewa, na unadhifu wake ukapotea. Lakini Daudi alikuja kuwashinda nani? Wa Filisti. Lakini baada ya kifo cha Daudi, basi Suleimani akaanza kujenga urafiki na kuchukua kila kata, kila sehemu anaoa mwanamke. Kaoa kila sehemu, kaoa mpaka Filisti, kaoa mpaka Misri. Nini? Aliingiwa na limbukeni ya kuwa wakati Mungu alikataa ya kuwa mfalme na siwe na wake wengi, wasije wakamgeuza moyo. Mwona sasa? Hebu twende. Mashehe watano hao wa Filisti, wa Gaza na Washidodi na Washikenazi. Mashehe walikuwa ni wakina nani? Mashehe walikuwa ni viongozi wa Filisti. Lugha ya uongozi ama kiongozi katika wa Filisti ilikuwa ni shehe ama mashehe. Kwa sema ya kuwa mashehe, imani nyingine, mashehe ina maana ukiangalia katika asili ya Kiebrania ilikuwa ni viongozi wa taifa la Filisti, waliitwa mashehe. Lakini hawa mashehe ukienda kwenye kitabu cha Ezra pia utawaona, kitabu cha Nehemia utawaona kabisa, hata Mwarabu utamuona pale pale. Mwarabu naye alifanya nini? Alikuwepo kwa wale ambao walikuwa wanampinga Nehemia wakati wa ujenzi wa ule ukuta baada ya kutoka utumwani. Walikuwepo Mwarabu, Tobia, wote hao walikuwepo. Lakini tuliona pia habari, tutaona pia habari za mashehe wapi? Pale katika Samueli, kitabu cha Samueli, wakati hii ile sanduku la agano, Samueli sura ya 4, sanduku la agano itakapochukuliwa
na Hofni na Finehasi kuuawa, bila shaka sanduku la agano itaenda na itamfanya Dagoni atavunjika, na mashehe ndio atakayetoa ushauri ya kuwa ifanywe nini na sanduku la agano. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Na Wagiti na Waikroni tena Waavi upande wa kusini, nchi yote ya Kanani na Meara iliyo ya Wasidoni mpaka Afeka hata mpaka wa Amori, na nchi ya Wagebali na Lebanoni yote upande wa kuelekea mawio ya jua, kutoka Baali Gadi ulio chini ya mlima Hermoni mpaka kufikilia maingilio ya Hamathi, na watu wote wenye kuikaa nchi ya vilima katika Lebanoni hata Misrefozi Maimu. Maana hawa Wasidoni wote, hawa wote nitawafukuza watoke mbele ya wana wa Israeli, lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao kama nilivyokuamuru. Umeona sasa kinachofanyika? Mungu anatajia Joshua ya kuwa bado maeneo aliyebaki Mungu anamtajia, lakini Mungu anamwambia hivi, maeneo aliyebaki mimi nitawafukuza Baali. Umeona sasa? Lakini wewe, maana umri wako umeenda na zile sehemu ulizotekwa unazijua, basi wewe uwape Waisraeli kuwa kama urithi wao. Lakini Waisraeli gani wapewe? Upande wa huo magharibi ilikuwa ni kugawiwa kwa ajili ya mataifa 9 na nusu. Umeona sasa tayari makabila 9 na nusu, makabila 2 na nusu tayari walishapata mgao wao upande wa mashariki. Mungu anaahidi ya kuwa kama watakuwa pamoja naye, basi yeye ataendelea kuwafukuzia mbali. Lakini kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni yeye agawe ile sehemu kwa wale watu. Maana kumbuka ya kuwa Musa alikuwa amemwambia jinsi ya kugawa magharibi kule mwa Jordan. Basi sasa gawanya nchi hii iwe urithi, na hizi kabila 9 na nusu ya kabila ya Manase pamoja na wenye pamoja na yeye wa Rubeni na Wagadi walipata urithi wao waliopewa tayari. Baada ya hapo Jordan, sura hiyo inaanza kurudia sasa ule ugawaji wa kule mashariki kama tulipoona Musa akiwa bado hai katika ile sura ya 31 kitabu cha Hesabu, jinsi ambaye wao walipomwendea Musa na wakamuomba ya kuwa kwa sababu ni sehemu nzuri kwa ajili ya malisho, wao mifugo yao ingefaa sana wakipata urithi huo. Lakini Musa akawaambia hao makabila 2 na nusu ambao ni Reuben, Gad na nusu Manase ya kuwa kama mnataka iwe hivyo, basi kinachofanyika nini? Mtatangulia mbele za ndugu zenu mkiwasaidia kuteka nchi ya magharibi, na mpaka wabaki wakiwa wamekaa katika urithi wao ndipo mtakaporudi kuirithi huku. Lakini wakamwomba Musa ya kuwa waruhusiwe wajenge maboma, alafu wawache wanyama wao, mifugo yao na familia zao wakiwa ndani ya maboma, lakini pia kiwacha wanayelinda, kisha wao watangulie mbele ya ndugu zao. Na wangefanya hivyo basi ingekuwa, lakini walifanya hivyo hata kuvuka mto Yordani, ni wao ndio waliyetangulia mbele wakiwa wamevaa silaha zao. Hiyo ilikuwa ni kiapo ambacho Musa aliwapapisha ili wasiende kinyume. Angeenda kinyume na maana mabaya angewapata. Lakini kiapo ilikuwepo kwenye agano la kale, lakini kwenye agano jipya kiapo haipo. Ndio maana usiape. Yesu alisema kuwa usiape juu ya hata kichwa chako, wala umano huwezi kufanya nini, huwezi kuhesabu nywele ya kichwa chako. Akasema usiape juu ya mbingu, maana huko ndiko nako kaa, ndipo kiti cha enzi cha Bwana na lipo. Lakini pia akasema usiape juu ya Yerusalemu, maana huo ndio mji mtakatifu wa mfalme mkuu. Wewe mtakatifu wa mkuu nani? Ni yeye mwenyewe. So mji wa Yerusalemu ni mji mtakatifu wa mfalme mkuu. Ndio maana mimi nashangaa watu wanayeshabikia na kuongea habari za Yerusalemu, sijui ni mji wa Palestina, sijui nini. Wasome kitabu cha Biblia. Na wengine wanaeunga mkono wanao Biblia wanasoma kila wakati. So sijui wamefungwa wasielewe. Yesu mwenyewe anasema kuwa tusiape. Yesu alidhibitisha na Yesu atarudi pale. So ni muda tu. Ni muda tu ule mji watamiliki Wayahudi. Watu watake, watu wasitake.
Mbona Mungu aliwapa? Tunasoma kwenye kitabu cha Yoshua. Mungu alifukuza wenyeji. Alituma mavu mbele yao. Wadudu wanang'ata watu kiasi kwamba huwezi kukaa kwenye boma lako, naondoka mwenyewe tu. Nasema hivi. Siku Mungu akiamua kuwapa Wayahudi ile ule mji na nchi, hakuna kinachokalika pale. Mimi najua kwa kinachofanyika, shetani anapinga ufalme wa Mungu. Kwa sababu mji ule unahusika kabisa na neno la Mungu la kweli. Wao wanafanyia nini? Haipo kwenye ramani yao, haipo kwenye mitabu yao. Hebu twende kwa jina la Yesu. Asomaye na afahamu mambo Bwana ayaambiayo kanisa. Walipata urithi wao waliopewa na Musa huko ng'ambo ya Yordani upande wa mashariki, vile vile kama huyo Musa mtumishi wa Bwana alivyowapa. Kwa nini Musa anaitwa mtumishi wa Bwana? Musa alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Na Mungu alimuita Musa mtumishi wake. Mungu akumuita mtu mwingine katika agano la kale mtumishi wake. Yoshua alikuwa ni mtumishi wake Musa. Haruni na makuhani wote walikuwa ni watumishi wa wana wa Israeli. Walitumikia Israeli. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa, alibeba begi la Musa, alibeba vitu vyake Musa, alimsaidia Musa. Lakini Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa maana Mungu akumuita Yoshua mtumishi wake. Mungu alimuita Yoshua mtumishi wa Musa, lakini Mungu akamuita Musa mtumishi wake. So, umeona sasa, usichanganye ya kuwa Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Musa mtumishi wa Mungu. Haruni na wanawe walikuwa ni watumishi wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende kwa jina la Yesu. Kutoka huko Aroeri iliyo pale ukingoni mwa bonde la Amoni, na huo mji ulio pale katikati ya bonde la nchi tambarare yote ya Madeba mpaka Diboni, na miji yote ya Sihoni mfalme wa Amori aliyetawala katika Heshboni, hata mpaka wa wana wa Amoni na Gileadi, na mpaka wa Geshuri na wa Maaka, na mlima wa Hermoni wote, na Bashani yote mpaka Seleka. Ufalme wote wa Ogu uliokuwa katika Bashani, huyo aliyekuwa akitawala katika Ashtarothi na katika Drei, huyo alisalia katika mabaki ya wale wa Refai. Kwa kuwa Musa aliwapiga hao na kuwafukuza, pamoja na hayo wana Israeli hawakuwafukuza wa Geshuri. Kwa nini wanasema Musa aliwapiga? Je, Musa alinua panga kaenda vitani? Lakini umeona sasa, Musa alikuwa ni alama ya wana wa Israeli wakati wake. Ndio maana inavyosemekana ya kuwa Musa alipiga, ina maana Musa ndio aliyekuwa kiongozi aliyewaongoza. Utaona kabisa kuwa Yoshua akawapiga mataifa ya magharibi ya Kanaani. Si tu Yoshua alipiga, Yoshua alikuwa ndio kiongozi. Yeye alikuwa ni mwakilishi wa wana wa Israeli. Kwa niaba ya wana wa Israeli, yeye kama kiongozi. Ndio maana Musa kama kiongozi, unaona kuwa Musa akawapiga wafalme wale wawili wa mashariki ambao ni Ogu mfalme wa Bashani pamoja na Sihoni mfalme wa Heshboni. Lakini unaona upande wa mashariki, wafalme hao wawili walikuwa natawala sehemu kubwa sana. Lakini kumbuka ya kuwa wao walishindwa wakati Musa bado yupo. Lakini Musa alikuwa anatoa maelekezo tu. Aliyekuwa anakwenda mbele ya wanajeshi hata wakati wa Musa alikuwa ni Yoshua. Maana Yoshua alikuwa ni amiri wa jeshi la wana wa Israeli. Lakini hata baada ya kifo cha Musa, Yoshua aliendelea kuwa ni kiongozi wa dini, lakini pia kiongozi wa kivita. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende. Pamoja na hayo, wana wa Israeli hawakuwafukuza Wageshuri wala wa Maaka, lakini Wageshuri na wa Maaka wamekaa kati ya Israeli. Umeona sasa, hawakuwafukuza. Tayari hiyo ilikuwa kinyume, maana waliambiwa ya kuwa wasifanye agano na wenyeji wa nchi ambayo Bwana aliapia baba zao. Umeona sasa, nilikuambia kuwa swala la Wagibioni kuwadanganya
Yoshua na wazee wa Israeli, hiyo iliwafanya waende kinyume na Torati, maana katika Torati Mungu alimwambia Musa awaambia kuwa wasifanye mapatano na hayo makabila, lakini wana hawa wanawaacha, alafu wanakaa katikati yao. Mungu alisema kwa msipo wafukuzia mbali na kuwaondoa, basi watakuwa ni mwiba katika nini, katika ubavu zao. Lakini sasa hivi je, mpaka sasa hivi wamekuwa ni mwiba? Nasema hivi, ukiondoa dhambi inayokuzinga kwa wepesi itakuwa ni mwiba kwako. Dhambi ya masengene itakuwa ni mwiba kwako. Dhambi ya uzinzi itakuwa ni mwiba kwako. Dhambi ya kutokusamehe itakuwa ni mwiba kwako. Dhambi ya aina yote ambayo unatenda wakati umeokoka itakuwa ni mwiba kwako. Maana hiyo dhambi ni ndio yale mataifa ambayo ilitakiwa yafukuzwe mbali. Je, mbona hujawafukuza mbali? Umeacha na kaa ndani yako. Jinsi ambao Waisraeli wakaacha yale mataifa na yale makabila yakakaa katikati yao, wakapatana nao, hatimaye wakaanza kuona na wao na wakaanza kuabudu miungu yao. Baadaye jambo hilo ikawafanya Mungu akawakataa na wakapelekwa mbali. Nini? Mungu aliwaonya mapema. Mungu anakuonya, acha dhambi. Yamkini kinachokutesa ni dhambi ile unayofanya. Kuna mtu mwingine dhambi naye mzinga kwa pesa ni hasira. Jambo kidogo tu. Kasha kuwa kama mtu ambaye amelamba dini. Mbona umekuwa kama unataka kupasuka? Dhambi naye kuzinga kwa pesa. Ni mwiba kwako. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo. Kila dhambi. Kila dhambi iliyobaki ndani yangu, iliyobaki ndani yangu, inayotesa maisha yangu, inayotesa maisha yangu, inayonizinga kwa wepesi, inayonizinga kwa wepesi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yoshua pili, katika jina la Yoshua pili, ninaondoa, ninaondoa masalio yote, masalio yote ya dhambi, ya dhambi, ya kurithi, ya kurithi, na niliyotenda, na niliyotenda, kutoka kwenye ukoo wa baba, kutoka kwenye ukoo wa baba, na ukoo wa mama, na ukoo wa mama, jinsi wana wa Israeli, jinsi wana wa Israeli kwa kimwili, kwa kimwili, walipoacha, walipoacha baadhi ya makabila, baadhi ya makabila na mataifa, na mataifa, ikawa ni mwiba, ikawa ni mwiba kwenye ubavu wao, kwenye ubavu wao, nami dhambi, nami dhambi inayonizinga kwa pesa, inayonizinga kwa pesa, ilikuwa ni mwiba kwangu, imekuwa ni mwiba kuanzia leo, kuanzia leo ninayafuta, ninayafuta miiba yote, miiba yote katika jina la Yoshua, katika jina la Yoshua ninayafuta, ninayafuta miiba yote, miiba yote, tabia zote, tabia zote za kishetani, za kishetani inazifuta, inazifuta kwa jina la Yoshua pili, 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 amen, amen, zifutike kwa jina la Yoshua pili, zifutike kwa jina la Yoshua pili, na zifuta kwa jina la Yoshua pili, katika nafsi yako nazifuta, katika roho yako nazifuta, katika mwili wako nazifuta, na kuanzia leo nakupa nguvu ya Yoshua wa pili kushinda dhambi zote. Amen. Nimekuondolea dhambi hizo. Mchungaji nani akakupa mamlaka? Tumepewa mamlaka ya kuondolea watu dhambi na Yesu. So nimekuondolea dhambi hizo. Twende kwa jina la Yesu. Lakini hakuwapa wana wa kabila ya Lawi urithi wao wote, maana sadaka za Bwana Mungu wa Israeli ndizisongezwazo kwa njia ya moto ndizo urithi wake huyo, kama alivyomwambia Musa akawa. Bila shaka umeona, kumbuka ya kuwa anapoongea habari za mashariki mwa Yordani ambayo ilikuwa ni urithi wa yale makabila mawili na nusu, kumbuka ya kuwa Walawi walikuwepo katika huo urithi, lakini hawakuhesabiwa. Walawi wao walipata ile miji ya makimbilio. Walawi hawakuwa na urithi, urithi wao ilikuwa ni Bwana. Kile kilichotoka pale katika nyumba ya Bwana, mahema ya Bwana, ndio iliyokuwa ni urithi wao. Kilichokuwa kinatolewa walikuwa nagawiwa. Ndio maana wao urithi wao ilikuwa ni Bwana. Lakini walipewa miji. Ina maana walikuwa katika zile miji. Na kwa nini miji hiyo ilikuwepo katika urithi wa kila kabila? Kwa nini Walawi walitawanywa? Mimi nitakuonyesha tukishamaliza ya kuwa ilikuwa ni laana, lakini baada wao kuibadilisha ikawa ni baraka, lakini ilikuwa ni laana, lakini walipoibadilisha ikawa ni baraka. Ndio maana nasema hivyo.
yawezekana na wewe baraka, laana zile zilizotamkwa juu yako ukazigeuza leo zikawa ni baraka. Tunaweza tukazigeuza leo zikawa ni baraka na ukatoka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Musa akawapa kabila ya wana wa Ruben kwa kadri ya jamaa zao. Mpaka wao ulikuwa kutoka hapo Aroeri iliyo pale ukingoni mwa bonde la Amoni, Anoni, na huo mji ulio katikati ya bonde na nchi tambarare yote iliyo karibu na Medeba, na Eshboni na miji yote yake yote iliyoko katika bonde na Diboni. Bila shaka wa Ruben wao walipewa walipewa kusini mwa nchi ya mashariki ya mto Yordani. Yaani upande wa mashariki wao walipewa kusini. Lakini bila shaka Wagadi wao walipewa katikati ya mashariki ya Jordan. Lakini nusu kabila ya Manase wao walipewa eneo la kaskazini mwa mashariki mwa mto Yordani. Na maana kila kabila ilikuwa na urithi wake, ilikuwa na eneo lake. Ndio maana kila eneo ilitakiwa ibaki kuwa katika umiliki wa kabila aliyepewa. Ndio maana Mungu akutaka mtu akinunua kiwanja ayawe nayo milele. Inapofika mwaka wa jubilee, ilitakiwa viwanja vilivyonunuliwa vilivyohusu makabila mengine yarudi kwa miliki wa miliki wa asili. Ndio maana Mungu alichukia sana naye songeza mpaka kwa jirani yake. Hiyo iliwasaidia wale wapate nini? Wale wapate kumiliki urithi zao. Na jambo hilo lilikuwepo sana. Nchi nyingi za Israeli, za Afrika, ulikuwa ukienda kwenye mkoa ambao wapo kabila fulani, ulikuwa uwezi kukuta mtu anayetoa kwenye kabila lingine akumiliki. Kwa sasa hivi ndio imewezekana. Lakini ukienda Uheheni walikuwa Wahehe tupu, si ndio? Kidogo unaweza kukuta Wabena na kidogo kidogo kule, lakini walikuwa ni Wahehe typical. Na Wahehe watupu. Nao hukuruhusiwa kuoa mtu kabila lingine, lakini hili kitu ambacho ilikuwepo kwa Israeli, maana itakiwa miliki, mbona? Lakini Yesu aliondoa hiyo nini? Kiambaza. Ndio maana kwa sasa hivi Mhehe anaweza akakaa Mbeya na akanunua kiwanja akajenga kule. Yawezekana Mhehe akaenda akakaa kule Kigoma. Lakini ndio maana hata sasa hivi kule Israeli, eneo ambayo ni kwa ajili ya Benjamini, wanaweza wakakaa wa Ruben. Lakini haikuwepo kipindi kile. Mrubeni atakiwa kae katika eneo la Rubeni. Yule wa Gadi atakiwa kae kwenye eneo la Gadi. Na ikitokea kuwa mwanamke anataka kuolewa kwenye kabila lingine, yani mwanamke akutakiwa kupata urithi hata ngapi? Ili eneo la Wagadi bakie kuwa Wagadi, Warubeni bakie kuwa Warubeni, Wayuda wabakie kuwa Yuda. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kutunza. Lakini watu wengi sana walikuja kubeba vitu walivyotoa kwenye Biblia na kuweka katika matumizi pasipo kuwa na msingi wa kuelewa mambo hayo kwa ndani. Ni nani anayetuelewesha kwa ndani? Ndio maana jana Bwana ametuambia hivi, sisi wa Agano Jipya tunahitaji msingi wa kujua, msingi wa maelezo ya kujua kule nyuma, ili tupate kujua kwa sasa hivi tukaeje. Ndio maana unaposoma kule ukibeba kwa kwenye matumizi umekosea. Lakini unatakiwa ujue kama kama nini? Ujue kama msingi ama taswira ama picha ya haya mambo tunayopitia sasa hivi. Lakini hiyo ndio ile msingi ambao Bwana alitufundisha jana katika ibada ya jana. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, usioni nafikia pa kusema kuwa wanasayansi wanapinga Mungu. Ni kweli, kwa sababu watu wa Mungu, mimi nilisoma science, nilikuwa nafanya vizuri sana kwenye science. Lakini hili swala ambalo nilikuwa najiuliza katabu zamani, inasemwaje kwa dunia inazunguka kwenye muhimili wake, sijui inazungukaje wakati mimi naona watu wanatembea tu, mbona inakuaje wakati imefikia sehemu ya juu sasa, Hobbes sijui center of gravitation, wanaleta viswahili virefu. Lakini kisema Biblia, Joshua anasema kuwa jua ifanye nini? Mwezi ufanye nini? Mbona Joshua kusema dunia isimame? Nani aliyeinuka na kuwa question now? Aliyeinuka na kuuliza? Yapo mambo ambayo tunahitaji kuweka sawa. Ndio maana unaona sasa hivi Mungu alinua kizazi kingine ambao kitanyosha palipopita. Ndio maana nasema hivi, watu wengi, shetani amefunga watu wasisome Biblia. Ndio maana
Watu wa Mungu hawana nafasi ya kusimama na kupinga na kuweza kueleza mambo yanayoeleweka. Kwa sababu gani? Shetani amefunga watu. Lakini nataka kabisa kizazi hiki kirudi kule kwenye drawing board, kisome Biblia, yani unywe kama maji, uwaze, uitafakari, uipumue, ulale Biblia, ule Biblia, ufunikwe na Biblia. Mtu akiongea mwambie bwana twende same plan, hebu fungua same plan. Anaanza kuangaliana. Na changanya watu na jambo hilo sana. Ukianza kuongea mimi na kuruhusu naongea. Pale unapofikia mimi na kurudisha nyuma. Ulipoanzia mimi nakwambia hapo umeanzia 70% kule. Nataka kuanzia 1%. 1% nakwambia basi hebu sulia. Nikianza kwenye 1%, nikifika 15% tayari unaanza ku yes. Unaanza kuchanganyikiwa. Nikifika 30% nasema bwana, hebu nisubiri kidogo narudi sasa hivi bwana. Nakuja hebu nisubiri. Hapo hapo nisubiri. Huyo umenunua gari umeondoka. Umelala mbele ya yomba vituka. Nini? Maana ulikuwa unapima maji na nini? Na mkono. Ah, mkono. Ukidhani mkono sinaishi hapa. Umepima kufikia basi mguu anasema hapana. Maji marefu haya. Hebu twende kwa jina la Yesu. Lakini hicho ndicho dunia inachohitaji. Mimi nilikuwa nashangaa kwa manabii kama manabii Habakuki walitabiri kwa nyakati za mwisho. Kama maji yafanyao nini? Yajazao bahari. Ndipo hekima na maarifa yatajaza dunia. Uone kama inaweza kujaza dunia. Uone kama inaweza kujaza dunia. Twende. Na baba Bamosi Baali na Beth Bamon Bameoni na Yahasa na Kedemosi na Mefasi na Kiriasaimu na Sibima na Serethi Sahari katika kilima cha hilo bonde na Beth Peori na nchi za materemko ya Pisga na Beth ya Shimosi na miji yote ya nchi tambarare na ufalme wote wa Sihoni mfalme wa Amori aliyekuwa akitawala katika Eshiboni aliyepigwa na Musa pamoja na hao wakubwa wa Midiani, nao ni Evi na Rekemu na Suri na Huri na Reba, hao mashehe wa Sihoni waliokuwa katika nchi hiyo. Balaamu naye huyo mwana wa Peori, huyo mchawi wana wa Israeli walimuua kwa upanga. Umeona sasa? Ili ujue Balaamu alikuwa nani, lazima uende kwenye Yoshua sura ya 13. Ndipo utakapojua Balaamu huyo aliyekuwa mchawi. Nini? Balaamu mwanzoni alikuwa nabii wa Bwana. Ndio maana Balaam alijua kabisa kuwa lazima atafute neno kwa Bwana. Kuna watu ambao walikuwa sio Wayahudi ama Waisraeli ama Waebrania, lakini walikuwa na Mungu vizuri. Ibrahimu alipokwenda kupiga wale wafalme watano ambao walikuwa naongozwa na Kedorlaomer, bila shaka aliporudi alikutana na yule mfalme wa Salem, mfalme wa amani. Nani? Melkizedek. Lakini sasa Melkizede anamwambia kuwa amekusaidia Mungu aliye juu. Ibrahimu akashangaa, nani wewe unasema habari za Mungu aliye juu? Maana Mungu aliye hai aliye juu ndio wa kwangu. Ibrahimu akatambua kwa mtu huyu kumbe ni kuhani wa Mungu aliye hai. Anamtukuza Bwana. Ibrahimu akapokea zawadi ya mkate na divai wakala na vijana wake. Lakini baada ya hapo Ibrahimu akaamua kutoa moja ya kumi, fungu la kumi ya yote alipoteka katika vita. Hili jambo inahitaji kutufundisha hivi. Kabla hujatoa fungu la kumi kwa mchungaji, inatakiwa kwanza umekula umeshiba. Ibrahimu akutoa fungu la kumi kabla akula mkate na divai na vijana wake. So unapompa mtu fungu lako la kumi, hakikisha amefanya nini? Umekula umefanya nini? Ibrahim alikula kwanza mkate na divai. Lazima ule kwanza chakula cha kiroho na ushibe. Hapo ndipo umpe mtu nini? Fungu lako la kumi. Maana vinginevyo Ibrahim ili huyu Melkizedek apate fungu la kumi, ilibidi kwanza atoe chakula kwanza. Ile mtu mwenyewe alikuwa hana baba wala mama, wala mwanzo wala mwisho. Unajuaje kama ile kwani chakula cha kutoka mbinguni? So kila mtu ambaye unampa fungu lako la kumi,
hakikisha unakula na shiba kutoka kwake kiroho. Akufundishe ufundishike kweli kweli. Halafu ukimpa fungu la 10, hiyo ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunaona kabisa habari za jinsi hao wote sasa. Wote wa mashariki pale waliposhindwa. Lakini katika hiyo sura, nini? Umeona sasa ya kuwa ugawaji umeanza, lakini Mungu anatambua ugawaji uliyetangulia ng'ambo ya pili ambayo ni mashariki. Ndio maana imewekwa hapo kwanza. Lakini mimi nitakwambia jambo la ajabu sana ya kuwa pamoja na iligawiwa kule, wale hawakugawiwa kwa kura. Kwa kupiga nini? Kupiga kura. Lakini ilikuwaje? Rubeni ambaye yeye aliunajisi kitanda cha baba yake apate upande wa pili wa jangwani kule, alafu yeye ndio awe kusini ambao vita vilivyokuwa vinatangulia walikuwa wanatekwa kila saba, kila wakati wale wa Rubeni walikuwa wanataka msaada. Tutaanza kuangalia urithi wa kila mtu, tutaangalia na laana ama baraka za katika Mwanzo sura 48 49 na ile baraka ya Musa ya ile Kumbukumbu la Torati sura ya 33. Tutaona kuwa je, kila mtu alipata urithi wake? Je, Yuda, je, aliyetakiwa kupata sehemu kubwa alipata? Je, Yusufu aliambiwa apate sehemu maradufu alafu iwe sehemu yenye sehemu nzuri alipata? Na iweje nusu ya kabila ya Manase wang'ang'anie kule? Twende. Na mpaka wa wana wa Rubeni ulikuwa ni mto Yordani na mpaka wake. Huo ndio urithi wa wana wa Rubeni sawasawa na jamaa zao, miji yake na vijiji vyake. Musa akawapa kabila ya Gadi hao wana wa Gadi kwa kadri ya jamaa zao. Mpaka wao ulikuwa ni Yezeri na miji yao ya Gileadi na nusu ya nchi ya wana wa Amoni. Wao walikuwa ni katikati ya mashariki ya Yordani. Raba, Eshboni mpaka Ramath Mispe na Betunim, tena kutoka Mahanaimu hata mpaka wa Debri, tena katika bonde la Beth Haram na Beth Mira na Sakoth na Safoni, hiyo iliyosalia ya ufalme wa Sihoni mfalme wa Eshboni, yani mto wa Yordani na mpaka wake, mpaka mwisho wa bahari ya Kineresi ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa mashariki. Huyo ndio urithi wa wana wa Gadi sawa sana jamaa zao, miji yake na vijiji vyake. Kisha Musa akaapa hao nusu ya kabila ya Manase urithi wao uliokuwa ni wa hiyo nusu kabila ya wana wa Manase sawa sana jamaa zao. Na mpaka wao ulikuwa kutoka huko Mahanaimu, Bashani yote na ufalme wote wa Ogu, mfalme wa Bashani na miji yote ya Yairi iliyo katika Bashani, miji 60. Na nusu ya Gileadi na Ashtarothi na Edrei, hiyo miji ya mfalme wa Ogu katika Bashani ilikuwa ni ya wana wa Makiri mwana wa Manase, maana kwa hiyo nusu ya wana wa Makiri sawa sawa na jamaa zao. Hizo ndizo mirathi ambazo Musa alizigawanya katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani kukabili Yeriko upande wa mashariki. Lakini Musa hakuwapa kabila ya Lawi urithi wao wote. Yeye Bwana Mungu wa Israeli ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuone mambo machache. Na nilikwambia tutakaofika katika vitabu vinavyokwenda mbele vya mbeleni na kwa tunagusia nyuma. Tunaongea habari za Rubeni. Rubeni ni nani? Umeona sasa? Hili ni jambo ambalo tunahitaji tulijue. Tunapoongea habari za wa Rubeni. Wa, tunasema wa Rubeni. Wa Rubeni. Wa Gadi. Wa Gadi. Wa Manase. Wa Manase. Umeona sasa, wa Rubeni hao walikuwa ni wazawa wa Rubeni aliyekuwa ni mtoto wa Yakobo na Lea, mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza huyu alizaliwa kwa wapi? Alizaliwa kule Harani ama Pandani Arani, ambayo Yakobo alimkimbia kaka yake Esau baada ya kumuibia mbaraka wake katika ile sura 27 kitabu cha Mwanzo. Lakini sura 28 Yakobo anakuwa anatoka, tunaona akiwa njiani, hatimaye sura 28 anafika Pandani Arani kwa mjomba wake, na sura 29 bila shaka
Yakobo anamuoa nani? Anamuoa Lea, anababikiwa Lea na kumuoa. Na moja kwa moja anazaliwa Rubeni, lakini pia na wadogo zake. Anazaliwa Rubeni, anazaliwa Simeoni, anazaliwa Lawi, anazaliwa na Yuda, alafu Lea anafunga kuzaa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika ile Hesabu sura ya kwanza tuliona idadi ya Warubeni ya kwa walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu 46,500. Hiyo ni Hesabu ya kwanza pale walipokuwa katika mlima Sinai kabla hawajatoka, walipohesabiwa sasa mwaka wa pili, alafu siku chache wanaanza safari. Na wanapoanza safari, kumbuke ya kuwa walitembea siku 11 wakafika kwenye mpaka wa Kanani ambayo ilikuwa ni Kadesh Beore. Lakini mpata picha, kumbe litakiwa watu hao wafike Kanani wakiwa wadogo kabisa, alafu wafanye nini? Angalao watafune inchi ile. Watu wamefika Kanani wamechoka, wakina Joshua, umri imekwenda. Yawezekana wewe ukidumu kwenye dhambi ukafikia ile kazi yako ya kufanya jenge ghorofa, lakini mgongo umeshajipinda, hata chakula chenyewe hamna hamu. Hebu ujitahidi uishi maisha matakatifu. Mungu akupeleke kwenye hatima yako ukiwa bado na umri mdogo, angalao na unayo meno ya kuweza kutafuna mifupa ya nini? Ya kuku. Umefika mifupa wewe ndiyo nafika kwenye hatima yako, hata Mungu. Kalebu wamefika lakini wako hoi. Lakini itakiwa wafike miaka 38 iliyopita. Walienda mpaka wakaingia kwenye nchi ile. Siku 11 kutoka pale mlima Hore. Wakafika pale Kadesh Beore. Wakachaguliwa Yoshua na Kalebu. Wakapeleleza wakasema, nchi nzuri kweli. Lakini kumbuka dhambi iliwazuia wakaingia wakiwa sasa wanao wajukuu. Kumbe hii ilifanyika. Mimi nakataa kuingia kwenye Kanani yangu nikiwa mzee kwa jina la Yesu. Amen. Mimi nakataa kuingia kwenye Kanani yangu nikiwa mzee kwa jina la Yesu. Amen. Na wewe je? Kumbe nitakiwa kina kale katika ujana wao waingie katika nchi ile. Lakini kuna vijana ambao walizaliwa kutenda dhambi, waliingia katika nchi ile wakiwa vijana, wengine 30, wengine 40, yes, wengine 45, yes, wengine 18, yes. Wale kizazi kipya waliingia wakiwa dogo. Musa angeingia yani ndio maana kuna mtu alifanya kazi nzuri serikalini ama kwenye shirika, akastaafu, akainuliwa mgongo. Kwa nini wewe mpaka uje udandie kuinua mgongo? Mgongo imeshapindishwa, imepinda, ndio inuliwe. Anainuliwa mgongo, anafika, fedha za kuinua mgongo zenyewe zinapotelea mbali. Anakuja akiwa na miaka karibu 85, ndio kanatokea kajukuka, anasema kwa najenga ghorofa hapa. Unaingia kwenye ghorofa lakini mgongo mwenyewe haiwezi kunyoka kwenye nini? Kwenye kitanda. Nasema hivi, Bwana tusaidie tuingie kwenye miliki zetu tukiwa bado tuna afya zetu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana tusaidie tupate kuingia kwenye hatima yetu tukiwa bado tunayo nguvu ya kumtukuza Bwana na kurukaruka kama ndama mazizini kwa jina la Yesu. Amen. Bwana tusaidie tuingie katika urithi wetu tukiwa na meno ya kuweza kutafuna mifupa ya samaki na mifupa ya njiwa katika jina la Yeshua. Amen. Bwana hakuingize kwenye urithi wako ukiwa bado wewe akili yako inafanya kazi vizuri, macho yanaona vizuri, na unayo nguvu zako, utembee ukipeleka habari njema ya ufalme wa Mungu katika jina la Yoshua. Amen. Hebu twende kwa jina la Yesu. Amen. Tunaendelea huku. Tumesema katika ile Hesabu sura ya kwanza wanapoanza safari, hesabu yao ilikuwa 46,500. Hebu tuone sasa, baada ya kuzunguka miaka 38 wakawa wamefika wapi?
wamefika sasa katika tambarare ya Moab sasa. Mungu akaamua badilishe sasa mfumo wa kuingia Kanani, wasiingie kupitia kusini bali waingie kupitia wapi? Kupitia mashariki sasa. Wakiwa katika tambarare ya nini? Ya Moabu, mashariki ya Jordan sasa. Hesabu sura 29 tunaona kuwa kabila 40 sasa walipungua na watu 2,770, wakabaki watu 43,730 kutoka watu 46,500. Umeona sasa, kumbe dhambi na mabaya badala ya mtu kuongezeka, mtu anapungua. Ndiyo maana Mungu aongeze afya yako, Mungu aongoze mwili wako, aiongeze himaya yako, akili yako, kumiliki kwako. Umeona, kumbe njia ya kupungukiwa hii ni mbaya. Mwana Rubeni walidumu katika dhambi, na ile laana aliyelaniwa kuwa ameruka mipaka kama maji, akaunajisi kitanda baba yake ya kuwa asiwe na ukuu. Mwana sasa anapungua sasa. Sasa kumbuka ya kuwa Hawa warubeni ukifuatilia vizuri katika uasi uliokuwepo wapi? Uasi uliokuwepo pale Kadesh Beore, walipoambiwa geukeni muondoke, katika ile Hesabu sura ya 14, baada ya wapelelezi kwenda na kurudi, wakina wale Dothan na Abiram, wao walikuwa ni wakabila la nani? Na Rubeni, wakaona kuwa sisi ni wazaliwa kwanza. Inakuwaje Musa ndiye anajitiatia kumbelebele front na huyo kaka yake Haruni? Wakaana nini? Wakataka kuleta ubishi na Musa. Na ndio wale wale ambayo Musa alisema kuwa mkifa kifo cha kawaida, basi mimi sio mtumishi wa Mungu. Naye Musa akaamrisha watu wajitenge na wao, na ardhi ilifungua kinywa chake na ikameza nyumba zao na watu wao. Lakini kuna masalio yaliyebaki ambayo ni watoto. Lakini sasa mabaya yale bado yakaendelea kuwepo. Ndio maana wao wanajiona kwa huku ni nzuri, lakini huko haikuwa nzuri. Huko ilikuwa ni jangwani kule. Huko ilikuwa ng'ambo ya pili. Huko ilikuwa ni sehemu ambayo mpaka ndugu zao waje watoke magharibi waende wasaidie vita. Walikuwa wameshafikia pabaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka, hebu tuone na Wagadi. Wagadi, Gadi alikuwa ni mtoto wa ngapi wa Yakobo? Gadi alikuwa ni mtoto wa ngapi? Wa saba. Mtoto wa tano alikuwa ni Dani, mtoto wa sita alikuwa ni Naftali, alafu mtoto wa saba alikuwa ni Gadi. Gadi alikuwa ni mtoto wa Yakobo na nani? Mtoto wa Yakobo na Zilpa. Zilpa alikuwa ni mjakazi wa nani? Alikuwa ni mjakazi wa Lea. Bwana Yesu asifiwe. So mtoto wa saba wa Yakobo na mjakazi ambao ni Zilpa alikuwa ni Gadi. Mara ya kwanza Gadi walikuwa ngapi? Mara kwanza, hesabu ya kwanza, hesabu sura ya kwanza, Wagadi walikuwa 45,650, lakini mara ya pili Wagadi walipungua wakawa watu 40,500. Wagadi walipungua na watu 5,150. Hii inatuonyesha kuwa na Gadi naye walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya dhambi. Ndiyo maana na wao wakadondokea urithi wa upande wa kule, pamoja na walichagua, lakini haukutakiwa wachague, ilitakiwa inchi igawe kwa kura. Nani yuko pamoja na mimi? Je, ya kwako umechagua ama umegawiwa? Urithi wako umechagua ama umegawiwa? Wengi sana wanachagua. Lakini kama umegawiwa, basi lazima upate sehemu ambayo Bwana alitaka. Kama umechagua mwenyewe, basi hujachagua sehemu nzuri. Umeona wale wengine waliosubiri tu mpaka ile kura ikatoa, ina maana walipata sehemu Mungu alikusudia. Lakini wao
wakakurupuka, kumbe wakapata pasipo kugawa kwa kura. Kumbe hawa wagadi walipungua na watu wengi. Hebu tuone tuone wa Manase walikuwa hesabu ya kwanza ya sensa ya kwanza walikuwa ni watu 32,200, lakini hesabu ya pili ya sura 26 waliongezeka wakawa watu 52,700, waliongezeka na watu 20,500. So wao kugawanywa upande wa pili na kule kushoto haikuwa mbaya. Ilikuwa ni inawakilisha nini? Iliwakilisha kuwa Yusufu kama mzaliwa wa kwanza ilibidi awepo upande wa mashariki na magharibi. Ndio maana wa Manase walikuwa wengi kweli kweli. So urithi wa Yusufu upande wa magharibi bila shaka kubeba wa Ifrahim pamoja na wa Manase, maana walipewa ile inchi ya Shekem kama alivyoaidiwa baba yao katika ile Mwanzo sura ya 48 na baba ya baba yao ambayo ni Yakobo. So muone sasa vitu hivi sasa vinaanza kuja, lakini muone kama ulielewa kule nyuma bila shaka ukumbali na kwaenda unafanya nini utaa, lakini sasa kama kuelewa kule nyuma utaona sasa kama una float uelewi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende sasa mbele tena kidogo. Hiyo sura ya 13 inchi ambayo bado kutekwa, hiyo tunaipata kwenye mstari wa kwanza mpaka wa saba katika ugawaji wako wa dondoo muhimu. Nimeigawa katika dondoo kuu, dondoo kuu 1, 2, 3, 4, 5. Alafu dondoo ya pili kugawa kwa mashariki ya Yordani ambayo unapata kwenye mstari wa 8 mpaka 14. Dondoo kuu ya tatu ni urithi wa Rubeni mstari wa 15 mpaka 23. Dondoo ya nne ni urithi wa Gadi sura mstari wa 24 mpaka 28. Na dondoo ya tano na ya mwisho ni urithi wa nusu Manase, unapata kwenye mstari wa 29 mpaka 33. Sasa sura hii inaanza sehemu ya pili ya kitabu cha Yoshua. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Yoshua ilikuwa ni maandalizi pamoja na uvamizi na utekaji wa nchi ya magharibi ya Yordani. Lakini sehemu ya pili sasa ni ugawaji wa nchi ya Kanani, waliyefanya nini? Tuliyeona kitekwa kuanzia katika ile sura ya kwanza mpaka ya 12. Bwana Yesu asifiwe. Umri wa Yoshua wakati huo, Mungu anasema umri wake umeenda sana. Alikuwa ameshazidi miaka 100. Lakini Yoshua tutaona katika ile sura ya 24 ya kuwa alikufa akiwa katika umri wa miaka 110. Tayari miaka yake ilishaenda sana. Lakini kugawa urithi huo haikuwa kazi rahisi, kwa sababu pata picha ya kuwa kabila ya Manase walikuwa watu 52,500 mwishoni. Lakini unavogawa, sio tunagawa tu ya kuwa kabila ya Manase hii sehemu yenu. Ilikuwa ni inavogawa kabila ya Manase, inagawa eneo la kabila, alafu inagawa maeneo ya familia na jamaa. Umeona sasa? Ina maana kila familia ilitakiwa, kila familia fanye nini? Kila familia arithike, kila familia ipate urithi wake, na bila shaka mipaka ilitakiwa iwekwe. Ndio maana ugawaji wa kabila moja iliweza kumaliza hata mwaka na zaidi. Umeona sasa? So ndio maana miaka mingi katumika kwenye ugawaji wa ule Kanani iliyetekwa kuliko hata miaka kutekwa ilikuwa ni miaka 7. Miaka ugawaji ikawa miaka 9 mpaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwamrisha Yoshua agawe kwa sababu mwako lienda, lakini Mungu alimwahidi pia kuwa atafanya nini? Atakamilisha kazi. Na hiyo kazi ilitegemea kama wangeenda kumtii Mungu, basi angewafukuzia wale waliyebaki katika maeneo tuliyoona umetajwa katika mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Mungu aondoe mabaya aliyebaki kwako kwa jina la Yesu. Amen. Wacha nikwambie. Watu wengi nimewaombea magonjwa yakapona. Lakini wacha nikwambie, asilimia hakuna mtu aliyepona na mbambo yakaisha asilimia mia ngapi? Mengi yaliyebaki kwako yanategemea uaminifu wako. Kama utamtegemea Bwana, kama utaishi maisha matakatifu, hapo ndipo Bwana ameahidi kwa atafanya nini? Kale katabia kanachokusumbua, kale kununanuna, kuzirazira, lakini kumbuke kwa umeshapona, lakini aliyebaki ndio yale miji aliyebaki, yale makabila na mataifa aliyobaki ambayo Mungu anaahidi kuyaondoa, lakini kama sisi tutakuwa waaminifu kwake, tutaishi maisha matakatifu. Umeona sasa, kuondolewa wale tegemea yale makabila na urithi wao. Kuna makabila ambayo waliendelea kufanya utekaji na wakapanua mipaka, lakini kuna makabila ambayo yaliridhika. Utaona kule, utacheka kweli kweli. Kabila ya Benjamin, wao hawakuteka, wao walienda wakakaa pale, wakasema Bwana tumeshapata hapa Bwana Yerusalemu, baki mambo mengi Bwana. Wayuda wakateka mpaka wakawazunguka, wakateka mpaka wakawazunguka, wakakuta kabisa wao wamekaa katikati ya Yuda. Maana Yuda wakaendelea kuteka. Ndio maana Yuda wakapata sehemu nzuri na hatimaye ikaje kawa ndio mji wa Yerusalemu na mji wa nini? Wa mfalme, lakini wa Benjamini. Maana makabila kumi yalijitenga, hata wa Benjamini walitakiwa kufanya nini? Kujitenga. Maana wa Benjamini wao walikuwa kinyume na Wayuda, maana wa Benjamini walikuwa ndio wako nyuma ya mfalme wao aliyekuwa ni Sauli. So walishindwa kujitenga kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa nini? Katikati ya Wayuda, wakabakia kuwa na Yuda. Sasa ndio maana Yuda ikabaki taifa la kusini ikiwa na makabila mangapi? Mawili. Lakini bila shaka ina maana ingebaki kabila ngapi? Ndio maana ilikuwa inaitwa kabila ngapi? Yuda. Je, wa Benjamini walikuwa wa Yuda? Lakini wao walikataa kuteka, wakabakia pale. Ndio maana wenzao wakateka. Na wa Yuda walikuwa vizuri sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe nafasi ya kuendelea kumiliki na kuteka na kufika mbali. Lakini utekaji wako sio kutumia. Utekaji wako ni kuishi maisha matakatifu na kusoma neno la Mungu na kuishi maisha yanayempendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia ya kuwa kugawanywa kwa nchi ya mashariki, wa Rubeni walipewa kusini mwa mashariki ya Jordan, Gadi katikati mwa mashariki wa Jordan, na nusu kabila ya Manase kaskazini. Walawi hawakupata urithi wao. Kwa nini Walawi hawakupata urithi wao? Bila shaka Walawi hawakupata urithi wao kwa sababu wao urithi wao ulikuwa wapi? Hebu soma Hesabu 14 mstari wa 20 mpaka 24. Na mwingine afungue Hesabu 35 kuanzia mstari wa kwanza. Haraka haraka namaliza sasa hivi. Soma haraka. Hesabu 18 20 mpaka 24. Na mwingine afungue Hesabu 35 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa ni urithi wao. Wao urithi wao ilikuwa ni zaka. Kile walichokuwa napata kutoka mbele za Bwana ndio ilikuwa urithi wao. Lakini je, kwa nini ilitimia ile ahadi ambayo iliahidiwa katika ile baraka aliyetoa Yakobo katika Mwanzo sura 49, pale ambapo Yakobo alisema kuwa upanga wa Lawi na Simeoni haikuwa na huruma, maana sira yao kuwa na huruma, na alisema kuwa watatawanywa katika urithi wa ndugu zao. Ndio maana tutaona kabisa kwenye sura ile ya 14:19 ya kuwa wa Simeoni wao watapewa urithi kutoka kwenye urithi wa Yuda. Hawatapata sehemu yao. Lakini Walawi sasa pamoja na wana baraka wanapata kutoka kwa Mungu, lakini kumbuka bado ile ikatimia kuwa watatawanywa katika nini?
katika urithi ya ndugu zao. Nasema hivi, usitende mabaya, maana mabaya matokeo yanaweza kabakia kwako. Kinachotesa watu waliookoka mara nyingi ni matokeo mabaya uliyetenda ama uliyetenda na ndugu zako. Hebu soma hapo mbele, alafu mimi nafikia mwisho. Yesaya 35 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha Bwana akanena na Musa katika nchi tambarare za Moabu karibu na mto Yordani hapo Yeriko, akamwambia, "Waagize wana wa Israeli wawape Walawi ili wapate mahali pa kukaa." Bila shaka kwa wakati wako soma, utasoma mpaka mstari wa 8 uone ya kuwa Walawi urithi wao ilikuwa ni nini? Makabila 7 waligawanywa, kwa makabila 7 wao waligawiwa urithi wao kutoka katika ukubwa, ukubwa wa nini? Ukubwa wa ile kura iliyofanywaje, iliyepigwa. Wacha nikwambie sasa, watakatifu wa Bwana, utaona upendeleo katika hii sura ya 4. Utaona kabisa Kalebu anaangaliwa kabla hajagawiwa wale wa Yuda, kwa sababu yeye aliambiwa atapewa sehemu yake kwa sababu katika upendelezi alikuwepo. Na yeye tangu miaka 38 alishaambiwa ya kuwa atapewa sehemu gani. Ndio maana Hebroni atapewa yeye. Lakini kumbuke ya kuwa baada ya kupewa yeye, kinachofuata ni nini? Atapewa nani? Watapewa wa Yuda. Naona sasa sehemu kubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya matendo ya mema na mabaya ya kila mtoto wa Yakobo wakati wanaishi, ilitoa taswira ya urithi wa kila mmoja. Yakobo alipokuwa anafanya nini? Alipokuwa anatoa baraka, baraka ilitoka jinsi kila mtoto alipoishi. Kama ulikuwa mkorofi, ulitenda mabaya, ulipata hivyo hivyo. Kama ulikuwa mpole kama Yusufu aliyekuwa wa upande wa Mungu na matendo ya kimungu, alipata vizuri. Nasema hivi, kupata kwetu sisi wanaagizo kuu na wana wa agano jipya inategemea matendo yetu katika mwili wa Kristo. Tunatendaje? Tunafundishwa kweli? Tunaishije? Ndio maana wana wa Israeli waligawiwa kutokana na matendo ya kila mtu aliyemkwaza baba yake na mama yake, aliyetenda mabaya alipata hivyo hivyo. Ndio maana nasema hivi, sisi ndio Yakobo wa sasa hivi. Mgao wetu inategemea, je, tutaishije? Tutakaaje? Tutatukanaje? Tutaoneaje? Ndio ndipo tutakapogawiwa urithi wetu katika kumiliki. Kwa sasa hivi lazima ukitenda vyema, ukiishi maisha mazuri, hata kama wewe umechoka namna gani, utapata. Yusufu aliyeishi vizuri na kutenda mema, ilikuwa hivyo. Yuda aliyejitoa katika ile Mwanzo sura 44, wakati Benjamin nilitakiwa baki, Yuda alisema kuwa, "Bwana, nilimwambia baba yangu ya kuwa lazima nimrudishe bwana mdogo, na kinachofanyika bwana mdogo arudi, mimi nibaki nitumike utumwani." Hiyo ilikuwa ni baraka kwake, maana alitenda mema, alikuwa tayari kutenda mema. Anza kutenda mema. Baraka zako ambao siwezi nikakupa, baraka zako zipo kwenye utendaji wako. Ishi maisha matakatifu, badilisha tabia yako, ila Mungu likuongoze. Na mimi nasema hivi, jinsi ambao wana wa Yakobo, hata Musa alipokuwa anatamka baraka, Kumbukumbu 33 kwa wakati wako usome, utaona kabisa ya kuwa ilikuwa jinsi walivyoishi. Mimi inanisaidia sana, ndio maana ninapoishi maisha matakatifu mema na kusaidia watu na kupanga nane maisha watu, kuangaika na watu wanayeumwa, kutafuta wanayeteseka na kuwaombea na Bwana kuwaokoa, na kuambia kuwa natenda mema kama alivyotenda Yusufu. Tenda mema kama alivyotenda Yusufu. Waza mema kama alivyowaza Yuda juu ya Benjamin, na hiyo ikampa urithi mkubwa kuliko wote. Ikampa Yusufu urithi maradufu. Na unapotenda mema, Bwana akupe urithi maradufu kwa jina la Yesu. Unapotenda mema, Bwana akupe urithi ya sehemu iliye bora kuliko wengine kwa jina la Yesu. Amen. Nani amenielewa? Yuda aliyekuwa tayari kujitoa kwa ajili ya Benjamini alipata sehemu kubwa ya mgao ya nchi. Bila shaka hiyo ilianza kutamkwa tu pale katika
pale ukisoma katika Mwanzo 44 mstari wa 18 mpaka 30 utaona kisa hicho, lakini unapokwenda katika Mwanzo 49 kuanzia mstari wa 4 mpaka 9 utaona habari za Yuda tayari alishanuiwa mazuri tangu mwanzo. Yakobo alitoa urithi kutokana na tabia ya kila mwanae. Mungu anatoa urithi kutokana na tabia ya kila mwanae wa kulia. Mwanae nini? Mwanae wa kiroho. Kumbuka ya kuwa Yakobo alichukua nafasi ya Mungu. Ndio maana wana wa Israeli walikuwa wana wa Yakobo. Sisi wote waliompokea Kristo Yesu, ukisoma katika Yohana sura ya kwanza kwa sababu ya 22 mpaka 4, wote waliompokea Kristo wamefanyika kuwa wana wa nani? So sisi ndio Yakobo wa kiroho. So kama Yakobo alitoa baraka kutokana na tabia ya kila mwanae, Mungu anatoa baraka kutokana na maisha yako jinsi unavyoishi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuhusu habari za mto Shihori, utasoma Nyakati ya kwanza sura 35 mstari wa 5, utaona ya kuwa ilikuwa ni tawi la mto Nile. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura 13 mstari wa 5. Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati sura 13 mstari wa 5 na Isaya sura 23 mstari wa 3. Isaya 23:3 utaona ya kuwa mto Shihori ilikuwa ni tawi la mto Nile. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye swali kabla ya kumshukuru Mungu? Hiyo ni sura ya 13. Utaona kesho kwenye sura ya 14 habari za ugawaji ukiendelea. Utashangaa kuwa hata kila alichofanya Caleb na Joshua ilikuja kuwapa, yani, mgao mkubwa kuliko wengine. Utendaji wetu kazi inategemea nini? Inategemea ugawaji wa nini? Ugawaji wa kura. Ina maana mapenzi ya Mungu. Ndio maana nakuleta kanisani kila wakati. Amekuandalia urithi wa. Umeona sasa? Urithi wa kimungu wa kutangulia. Wakina Rubeni, wakina Gadi walifanya nini? Walitangulia. Lakini walio wa Mungu kura ilikuja kugawa baadaye. Ndio maana umechelewa kujenga, umechelewa kununua gari, umechelewa kuwa na fedha kwenye account, umechelewa kuwa na biashara, umechelewa kuwa na kazi nzuri. Lakini nakwambia hivi, ipo kazi nzuri inayokuja kwenye maisha yako, maana mgao wako unakuja kwa wakati wa Bwana. Nisikie mtu akisema kwa amen kubwa. Amen. Bila shaka inakuja kwa wakati wake. Ndio maana umesema mbona mlie soma nao wameshajenga magorofa? Mbona mlie soma nao wanatembea kwenye kiyoyozi? Mbona mlie soma nao? Ndio maana hata wale wa Israeli walisema mbona wakina kaka zetu 40 wameshapata? Mbona wakina Gadi wameshamiliki? Mbona Manase wanamiliki? Lakini Yuda alikuja kupata sehemu nzuri jawahi kutokea. Yusufu, Yuda sehemu kubwa. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Tenda hayo, umeona sasa? Tumetambua leo ya kuwa kumbe baraka yetu sio pokea baraka, ubarikiwe. Baraka zetu Mungu atagawa kutokana na matendo yako. Kama ni mabaya utapata laana, kama ni mazuri utapata baraka. Pamoja na umechelewa kupata urithi wako, lakini nasema hivi, urithi wako utapata mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Urithi wako ipo utapata mwaka huu kwa jina la Yesu. Amen. Wengine wametangulia kupata urithi yao kama wakina Ruben na Gadi walitangulia kupata, lakini hawakujua ya kuwa ngambo ya pili kuna mlima yule Sayuni. Hawakujua kama kuna mlima Yerusalemu. Hawakujua kama kuna ile bonde nzuri ya Shechem. Hawakujua kama kuna ile mlima wa Gerizim ambayo ilikuwa ni mlima baraka. Lakini wao waliona nyasi tu, wakaja, ah Bwana, mifugo yetu. Kumbe ndio habari za zile laana. Ah, mimi huyu kaka bwana niowe tu huyu. Muda umeenda. Wewe. Rubeni wewe. Gadi wewe. Mimi nipate tu hii kazi bwana. Mimi nifanye tu hii biashara, usifanye tu hiyo. Subiri mgao wako. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani anasema mchungaji nimepata? Kilo licho kipata weka kwenye matumizi. Kitabu cha Joshua kinatupeleka kwenye mgao wetu. Inakupeleka kwenye mgao wako. Mimi nashukuru Mungu. Bwana nakushukuru kwa ajili ya baba kuendelea kutufunulia baba neno lako kwenye kitabu cha Yoshua. Tumeona baba wa rehema jinsi ambaye kumbe baraka za wana wa Yakobo ilitegemea tabia zao baba wa rehema. Wenye tabia mbaya baba, badala baraka ilikuwa ni laana.
wenye tabia nzuri kama Yusufu, tabia kimungu baba wale, aliyetenda vyema baba wale na kusaidia ndugu zake, alipata mgao maradufu na sehemu iliye nzuri ya Shekemu, na baba wa rehema aliyejitoa baba wa rehema Yuda kwa ajili ya mdogo wake Benjamini baba kule Misri, naye akapata baba mgao mkubwa kuliko wote. Baba nasi baba, tumetambua ukweli, tumeamua baba tuishi maisha matakatifu yanayokupendeza wewe, tutende baba mema kutokana na mapenzi yako, ili baba utugawie baba urithi wetu baba mwaka huu. Kila mmoja mgawie urithi wake, urithi wa biashara, urithi wa kazi, urithi wa afya njema, urithi baba ya kumiliki, urithi baba wa rehema ya kufungua milango iliyofunga. Nami natukuza jina lako baba kwa kutufahamu, kuendelea kutufahamisha ukweli, maana maandiko yatafahamu ukweli na ukweli utatuweka huru. Baba watu wako wale baba chakula na kushiba, waje maji na kukata walala na kusingiziwa kwa mtamu kama watoto wachanga. Maana baba ni kweli huu ni wakati sasa wa sisi kugawiwa urithi wetu. Ninashukuru jina lako baba kwa jinsi unavyoendelea baba kutufunulia mambo yaliyojificha katika Biblia. Na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Moyo wangu umejaa furaha. Moyo wangu unamtukuza Bwana kwa sababu kila siku Mungu anazidi kutufunulia cha kufanya ili tupate kupiga hatua. Mimi nasema hivi, ukifanya hivyo, acha naye kudanganya kuwa tabarikiwa hivi hivi. Hakuna. Hakuna. Hiyo ndio funguo ya baraka. Ishi maisha mazuri, Mungu anakugawia urithi wako dakika chache ama siku chache zijazo.